to my 24. It is. Supervisor looks good. Now about to begin my coffee. She recently smashed supervisor. Kwa wageni, you may not understand what supervisor means. Lakini ni rank ambayo ukifika, kwanza unaanza kutengeneza profits za asilimia 38. She's a super retailer. Sijua anaingiza shingapi kama ataweza kushare na sisi kwa siku. Anaingiza kipato kizuri sana kwenye retails. But also she means she's building a team. And when I talk about plus or minus laki sita kwa mwezi, it means ni mshahara mzuri kwa graduate, niseme. Nikiongeza plus retails, it means you're blowing another 1.5 million every month. Hongera sana. Sasa nataka uongee na graduates ambao wamemaliza kaya, wamemaliza chuo, and wanatafuta ajira. I want you to talk to them. What did you see in this business? Because I know hauna, from the last time niliongea nawe, I don't think unatafuta ajira. Lakini nini ambacho Forever imekufanyia? Nini ambacho ulikiona? Na Forever unaona wapi? Where are you going with this business? Unaenda wapi na hii biashara? Karibu kwa dakika chache. Okay, asante. Kwa majina naitwa Mwantum. Kwa sasa hivi naifanya biashara muda wangu wote. Nimemaliza chuo mwaka jana. Okay, mi Forever amenifanyia vitu vingi sana kwa sababu hii biashara nimeanza nikiwa chuo mwaka wapi gani. Nilikuwa nasoma lakini kuna maisha magumu ambayo kidogo yalikuwa nayapitia kama mwanafunzi. So nikaja kukutana biashara kampuni ya Forever, mimi nilivyoiona nikadiswa siku ya kwanza ikoje biashara. Mimi nilivyotoka hapo tu nilipigia mama yangu kuhusiana na hii biashara. Nikamwambia mama kama sisi soma skim tena. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu nimeona kitu ambacho kinaenda nifanye niishi maisha ambayo nahitaji kuishi baadaye. So mimi nikaanza kuifanya biashara ya Forever very serious na imenisaidia vitu vingi kama hivyo kujisomesha pati ya ada ya chuo, kuna muda nililipa kutumia hii biashara na pia kuhusiana na masuala ya hostel, kila kitu kwenye kula, kila kitu nilijumia mimi. From there nikawa na yani mpaka nimemaliza chuo natumia biashara ya Forever. Ya nikamaliza chuo hapo ilikuwa inanisaidia tu kwa upande wa chuo. So nilivyomaliza ikabidi nirudi nyumbani, wananihitaji nifanye kazi, lakini mimi nikaona kidogo mimi napenda kulala, kazi itakuwa ngumu. So nikaamua kuichukua biashara Forever very serious. Nikaamua kuifanya kwa sababu mimi niko na retail sana na nikaona inanipatia pesa, nasaidia nyumbani. So nikaona kuna kitu inabidi nifanye sasa yale. So nikaamua kuifanya hii biashara very serious, nikaa nahakikisha nauza na nikiuza napata pesa kwa sababu pesa ni kubwa. So nikaa napata pesa, ikanisaidia nianze sasa kutiki yale malengo ambayo nimeweka nyumbani. Mwanzoni nilikuwa nasomeshwa kwa hii mikopo ambayo nyumbani kila Jumatano lazima alipia. So hiyo pata sasa hivi nailipia mimi. Kila Jumatano inabidi nitume pesa nyumbani. Na pia sasa hivi kitu kikubwa ambacho kimenisaidia, tukiacha mambo ambayo nafanya mwenyewe kama mdada, kila kitu najitegemea mwenyewe, pia sasa hivi naenda kumalizia lengo la kujenga nyumbani ambalo ameishia kati kwa sababu ya kunisomesha. Wow, hongera sana. Maybe you can enlighten, unajoleta mwanga, you know? Tunaongea unauza sana, unauzaje? How are you retailing? Unauzaje? Kwa sababu kuna mtu anasema, "Hey, hawa nauza uza." Unauzaje ili watu waweze kuelewa kwa ufupi? How are you able to do it? Okay, kitu ambacho kikubwa kiongozi wangu aliniambia, ukihitaji kupata pesa inabidi utumie pesa. So ule msemo mimi niliweka kwenye kile yangu. Nafanya sana matangazo. Mimi siangalie natoa pesa kiasi gani nilitoa kufanya matangazo kwa sababu najua lazima pesa yangu narudi. So nakuwa natumia pesa kwenye kufanya matangazo na mteja akija lazima niongee naye vizuri. Ninaingia mtandaoni nasoma vya kutosha, then baada hapo naongea na mteja wangu. So nikiongea na mteja nahakikisha ninaenda kugusa kile ambacho yeye yuko nacho. So kama nikiongea naye nikimaliza, kama atanunua atanipa siku ya kununua na lazima atachukua. Kwa sababu namuelezea kitu kile ambacho yeye anapitia. Wow. Asante. Tupige makofi. I like the fact you're talking with conviction. You know what you want. And in this business, you need to operate at that level. Lazima uongee na uhakika. Kwa sababu hata unapongea na mteja, anajua huyu mtu, anajua anakichoki taka. Utapanda mbegu leo, inaweza kosa kuchipua leo, lakini unajua, nikiendelea kunyunyizia maji, itafanya nini? Tachipua.